So wadau, we're just here, tumetulia na Mimo ako on the other side, so we're waiting for my sister. Hata sijampigia, ameniambia tuna meet tao, so nataka ni call, niambia kuja hapa tufanye one for real. So I don't have like ile major plan, nile tuna, she didn't expect, actually she didn't expect to have anything. Actually I have her bouquet here, as you can see, but we're going to give it to the chef na hiyo ka pastry cake. Alafu tuone how it will go about. Leo niko bare. No makeup, nimetoka tu kwa nyumba. Planning for this. Actually I was here. I was just here to take the cake. Tuende nyumbani and then we get ready and then we go to some other place in iko na hiyo bana that she wanted. So tuko hapa hivi probably tuone tu how itaenda. Ikika, maybe we have a drink, we have some food, alafu maybe we go prepare, alafu kwende the other place. The other place, alafu tuone venye itakuwa. So guys, let's wait and see. My sister is on this side. Mimo. Anashanga. Okay, so. Gani? Mapatari meza iko hapa. Pale kwenye huyu jamaa huyu demo amesimama, kuna hiyo meza iko hapa. Na ile nyingine ni ngumu, sababu bado washapeleka. Na labda kuja meza iko hapo watu. Sawa. Sawa. Lakini sasa si hii nje kwa Facebook. By the way. So, alafu nilikuwa natakaje? Acha ni nilikuwa ndio atasaba sasa drinks for everything. Sawa. Baada ya sitaka kufika ukishamwambia mimi. Ehe. Sasa ndio tutaorganize nesta keki. Ehe. Sasa maua ya sister. Oh ah. Sawa. Sasa ndio mbona uko sawa. Haya. Haya sawa. Was recording, but it's all right. Okay. So we have someone here who's going to assist us. Acha kuende. Sawa. Guys, tunangoja chakula. Also, we're waiting on my sister. So tumeka tu hapa. She doesn't know anything that is going on. So tunaitisha chakula. Alafu we'll have that surprise later. Alafu tukitoka hapa, tuende kwa band. Because the main ni band. She really wanted to have like the Tamasha band, kina Professor Hamo, I raised there, so sasa tuende nyumbani to dress up and then to end it. We are chasing time, says it's almost 2 na that place tunafaa kufika by 3:30 so that we got a space to reserve a space for place tunaweza kaa. So sasa tungoje, sisi naona bado hajakuja, but I'm calling him. Nimemdanganya. I'm with my boyfriend. He akuja sikuku anything. Akuja tu to have like just lunch. He doesn't know I'm with my little sister here. So acha tungoje tuone. Nasikia tu kumetulia. It's cool here. Nimekuja tu drink and pizza and some salads. Let's just do that as we wait. Lakini nimechoka watu. I'm really so tired. But acha tuone kama day itakuwa successful. I suck at surprises, so let's see. Truth is that you're not forgotten, 'cause grace knows your name. God's not done with you. Even with your broken heart and your wounds and your scars, God's not done with you. Even when you're lost and it's hard and you're falling apart, God's not done with you. It's not over, it's only begun. So don't hide, don't run, 'cause God's not done with you. You. There's a light you don't notice until you're standing in the dark. And there's a strength that's growing inside your shattered heart. Whoa. God's not done with you. Even with
your broken heart and your wounds and your scars. God's not done with you. Even when you're lost and it's hard and you're falling apart. God's not done with you. It's not over, it's only begun. So don't hide, don't run. 'Cause God's not done with you. You. He's got a plan, this is part of it. He's gonna finish what he started. He's got a plan, this is part of it. He's gonna finish what he started. He's not done. She's coming. She's coming. Acha tumuone. Moka mtuko hapa. Kuna kaji umechoka? Umetoka job? Poa. Kaa karibu. Umesema tutoe vumbi ya Nairobi, ya Nakuru kidogo. Nimekungoja aje huko Naivas na ukuje. Wacha. Mbekuwa maraundi tawa hata sisi. Mbekuwa maraundi? Na mimo, tukwa mu ukuje kutulia hapa kidogo. Nataa kwa maju. Tutuwa. Kama. Nasimu pole pole. Tusi nikichukua ka video kidogo kidogo. Mbule hiko. Kuna dana. Uja kuja na nguo zako za kuswim. Oh, you've been going, oh, God.
How could I expect? How could I expect by the way, guys? No, my pen. Hapa nikichukua hivi naona inakuwa tu. Ninakakia. Gari, nipata huko gari. Na maua hii. Niko kwenda na maua hii. Kwa alafu upige ashike maua nini tumlishe keki, tutakulisha keki. Pia rada. Nilijua tu nikikwambia tuko na Dan ndio utabai story. Bure nikikwambia ti ndio utabai story. Bure nilijua tu tukisema basi juu nini. Uta nini. Happy birthday. Hahaha. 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 Kuna shanga WhatsApp. Guys, tumeweza. Tumeweza kuweza. Ametakanga sana. So, wacha tuende kwa tamasha band somewhere else. Siko tunatokelezea. So guys, see you on the next one. Birthday girl. Happy birthday. Thank you so much, Betty. I'm happy. So, chef, asante. Salimia watu kwa kamera. Guys, to the left place, this beautiful ambience. Acha tuende. Ngine. Na kabla kuja. We can.
keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the post.